wenye tu huko. Ni wewe, si ndio? Hapana. Ni wewe? Hapana. Unajua Tifa alinipigia simu akaniambia, kwa hii area kuna mdemo anaibia watu. Ni mdemo super, mu brown. Amepiga tu dread hiyo style yako. Na akaweka juu ka discount. Na amepiga mapete tu design. Masikio nayo, makucha, huyo mdemo ni wewe. Hapana. Wewe ni mwizi, si ndio? Wewe ni mwizi. Si mimi. Si wewe? Eh. Na lakini amepiga pia, nimesikia pia anapiga cross. Hapana. Ukashua si wewe? Ah, si mimi. Si wewe? Mm. Lakini kwa shua umepiga mara round umepatana na mdemo anakaa tu hivyo. Umepata na yeye. Sasa kitu tutadu, mimi naishi hapa. Unacheki? Sasa tunaingia kwangu, nikuonyeshe kwangu, ukimpata next time ukuje uniambie na mimi niambie chief. Tuko sawa? Sawa. Nikushukuru kwangu.